mama na yule adui alivaa umbile la Lolita. Sasa sijajua Lolita askali wako kimemkuta nini, lakini alikuwa anajiita yeye ni Lady Gaga, akijipa tambo na sifa kede kede. Mama, kachunguze, kachunguze na ufanye juu chini ili uadhibiti hawa dharimu. Mwanangu, mwana marundi, mtu wa pesa, mimi ni binadamu, siwezi kujua kila kitu kama yule malaika ambaye amenikabidhi nguvu. Mwanangu, umenifumbua macho. Lazima watakuwa wamefanya kitu kibaya kwa askari wangu Lolita. Sasa nasema kama wameudhulu hata unywele wake, watajua mimi ni nani. Watajua mimi ndio Sarafina. Hata toka mtu salama. Mwanangu, nina mpango kabambe kuhusiana na hawa wadhalimu. Licha ya huo wa kuadhibiti, upo mpango kabambe, hatoki mtu hapa, yani mpaka waseme. Ehe, mama, ni mpango gani huo dhidi ya kuadhibiti na kuwaua hawa wadhalimu? Mpango gani huo? Mwanangu, mwana marundi, mtu wa pesa, mimi ndio Sarafina, mama yako, malikia wa Mnazi Mmoja na Katongo. Mwanangu, hawa wadhalimu wahasi wamejipanga. Sasa na mimi nimejipanga. Nataka niwachezeshe sindimba ngoma ya Kimakonde. Mwanangu, nitaenda kuweka dawa. Dawa nitaizungusha nje hekaru langu. Hekaru nitalizungusha dawa hekaru zima. Hiyo dawa haitamruhusu mtu yoyote kutoka akiwa ndani. Hata toka mtu yoyote. Na haitamruhusu mtu yoyote kuingia kutoka nje kuingia ndani. Yani hawezi kutoka wala hawezi kuingia. Mwanangu, hawatoki, hatoki mtu leo. Mama, mpango mzuri. Hawa wapuuzi, huyo anejiita Lady Gaga na wenzake kilembwe na kicheche, wataita maji mma leo. Kwa sababu pale watakapogundua wewe umegundua, umewagundua na unataka kuadhulu, unataka kumkalisha kilembwe katika kiti cha kifalme ambacho wamekiweka unga wa kidragoni, unga wa kichawi ili kudhuru. Sasa pale utakapomwambia kilembwe akae katika kiti, lazima watashangaa na watagundua tu kwamba umegundua. Watajaribu kuondoka, lakini kama ulivyosema, hatoki mtu leo, hatatoka mtu, kwa sababu utakuwa tayari umeshaeka dawa. Mama, huyo Lady Gaga atakuwa Blue Gaga leo. Atakuwa Blue Gaga au ile Yellow Gaga. Ataisoma namba. Mwanangu, atakaye jaribu kutoka ni huyo anayejiita Lady Gaga, mdhalimu mpumbavu, anayetaka kuwadhulu watu wa kijiji changu. Mwanangu, wale wapuuzi wawili, kilembwe na kicheche, hawawezi kuthubutu hata kutoa unyawe wao, kwa sababu nilishawaapisha, niliwapa kiapo kigumu. Lakini huyo Lady Gaga ndiye atakayejaribu kukimbia ili akajipange upya. Sasa leo kitaumana. Sisi ni people, sio visima. Tukiwa kama watu tutakutana tu, tutakutana. Lady Gaga, sisi ni people, kitaumana leo, kitaumana leo. Bako tubako, sako tubako, hautoki, hatoki mtu leo. Kicheche na kilembwe, msiwe na wasiwasi, lazima atakuja tu, atakuja. Sisi ni people, tukiwa kama people, kitaumana leo, kitaumana leo. Ndio siku ya kusherekea ushindi. Tunaenda kumpora nguvu zote za mamlaka ya giza alizopewa Sarafina, ambazo hastahili. Inabidi tusherekee ushindi leo. Dada yangu Lady Gaga, yani huwezi amini, natamani huyo mpuuzi Sarafina wanayemuita shujaa aje hekaluni mwake, akalie kiti, akikalie kiti cha moto. Na leo atakoma, atajuta kuzaliwa. Yani tukipata haya mamlaka ya nguvu za giza, nasemaje, hawa watu wa Mnazi Mmoja na Katongo wanaompa sifa Sarafina watajuta kuzaliwa. Nitawatesa. Hey.
ndugu zangu, yani kama mimi ndio simpendi huyo mwanamke, simpendi kweli kweli Sarafina, lakini najipendekeza pendekeza tu kwa sababu nitafanya nini? Ameshanikamata. Yani nilikuwa najiona shujaa, amendhalilisha huyu mpumbavu. Sasa nasemaje? Leo ndio mwisho wake. Leo ndio mwisho wake. He, kakicheche. Yani wewe unasema eti watu wa Mnazi Mmoja na Kasongo watakoma? Mimi nasemaje? Yani hawatakoma. Nitaonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi ndio kilembwe mbavu vilemba vyeusi. Watajuta kuzaliwa. He, yani watakoma. Huh? Wadogo zangu, kicheche na kilembwe, msijali. Mimi dada yenu mkubwa Lady Gaga nipo hapa. Nipo hapa kutekeleza mpango wetu na wazazi wetu. Huyu mpumbavu lazima atajuta tu. Lazima leo ataeleza. Hawezi kuchomoka katika mtego ambao nimeweka mimi. Kama wapuzi wote waliopita wamemshindwa, basi mimi kwangu hawezi kufua dafu. Lazima atajutia tu. Atajuta kumiliki nguvu na mamlaka ya giza ambayo hakustahili. Msijali, ushindi uko njiani. Ushindi uko karibuni. Huh? God have mercy upon us. Hodi hodi, pangoni kwa Freemason. Vipi washirika wenzangu? Mmeupata mwili wa Sarafina? Maana mimi na nyinyi ni watu wa moja. Ndio maana niliwapa taarifa. Mganga Manyaunyao anatugeuka. Niambieni ndugu zangu, mmeupata mwili wa Sarafina? Mzimu mkuu, usitufanye sisi ni wapuuzi. Hakuna ushirika hapa. Hata ule ushirika wa mwanzo ulikuwa ni ushirika kimvuli. Kila mtu alikuwa anapigania maslahi yake. Sasa tunajua kila kitu kwamba wewe ulikuwa unatutumia tu. Unatutumia ili tukufanyie kazi yako. Kazi yako iwe nyepesi, tukuletee eti kirahisi tu. Mwili wa Sarafina tumeupata ndio, lakini hapa haupati kitu. Upati chochote mzimu mkuu. Unajikuta una akili mwenyewe mzimu mkuu. Sisi sio wapuuzi. Sisi sio kama yule anayejiita jini mizagamuo. Unamtumia tumia tu, unamgeuza kama chapati, kama chipsi zege. Unageuza unavyotaka. Sasa sisi tumekugundua wewe ulikuwa unatutumia tu. Umekuja eti umchomeshe mwenzako. Umchomeshe kisha sisi tukufanyie kazi yako upate kirahisi mwili wa Sarafina. Sasa hapa haupati kitu. Haupati kitu. Na kwa usalama wako tunaomba uondoke. Ondoka katika pango letu. La sivyo yatakukuta makubwa. Toka. Iya! Nasemaje? Mimi ndio mzimu mkuu. Mnajifanya wajanja sasa. Ama zenu ama zangu. Huo mwili lazima nitaupata tu. Na nyinyi mshakuwa maadui zangu. Naondoka ndio, lakini lazima mtaita maji mma. Mzimu mkuu, labda hautujui sisi ni wakina nani. Sasa kuna jambo haulijui. Nenda katika chumba chako cha siri. Nenda kama utakuta kitu chako cha muhimu. Ukikikuta hicho kitu, basi mimi nitatembea uchi kutoka hapa Mnazi Mmoja mpaka Katongo. Mzimu mkuu, unacheza na moto ambao hauzimiki. Huyo uliyemchomesha na kutuambia tumuue, mganga Manyaunyao, tulichukua kila kitu kutoka kwake. Sio tu mwili wa Sarafina, lakini kuna kitu cha muhimu tulimkuta nacho, na alituambia mwenyewe kwamba amekitoa katika chumba chako cha siri. Sasa nenda, usibwabwaje tu mzimu mkuu. Nenda na utajionea mwenyewe. Huu moto unaocheza nao haujawahi kuzimika. Sisi ndio wafuasi wa shetani mkuu wa Freemason.
Baba Ngoswe, hivi wewe mzee ni wa aina gani? Una roho mbaya kiasi gani? Yaani bado haujatosheka. Haujajifunza kutokana na makosa yako. Zamani hapo nyuma ulimfanya binti yangu aolewe na mwanao Ngoswe. Alisha kuteseka tu. Kumbe lengo lenu lilikuwa ni kumuozesha binti yangu kwa mwanenu, alafu azae mtoto ili mumtoe sadaka. Lakini Mungu si asumani, jambo lenu lilishindwa. Haujajifunza chochote wewe. Hebu niambie, wewe ni binadamu wa aina gani? Ha? Mnatilia huruma? Hapa hakuna kutilia huruma. Sasa niwaambie tu, mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini damu yangu ni ya kijani kama utoporo. Sasa binti yenu akitaka nyinyi muwe salama, lazima alete vitu ambavyo nimemwamuru kuleta. Akabidhi mamlaka ya nguvu za giza na kiti cha kifalme, na nimempa masaa 24. Akishindwa kufanya hivyo, basi vichwa vyenu vitakuwa supu kwa watu wangu, na hakuna mtu yoyote yule anayejua nyinyi mko wapi zaidi yangu mimi. Baba Ngoswe, mimi naona unachokitafuta utakipata. Sasa wewe jifanye umemaliza kila kitu kutushikilia sisi. Sasa nikupe taarifa tu, sisi sio kama utopolo. Hatutilii huruma sisi. Sisi hata utufunge tano, hatutilii huruma. Sisi sio utoporo. Mmebandika mabango kibao. Sasa nikwambie tu, Sarafina atatutoa tu. Sarafina atatutoa. Wewe mzee mdhalimu muhasi, yani haujajifunza chochote katika maisha yako. Unaendekeza upumbavu na uchawi tu. Sasa nikwambie, nikitoka humu kichwa chako kitakuwa halali yangu. Mama Sarafina na wewe mume wa Sarafina, nywele kama mizizi ya bange. Nawaambia hizo ni ndoto za mchana. Hakuna hata mmoja anayeweza kushika hata unywele wangu. Sasa huyo binti yenu atakapokuja kukabidhi mamlaka yote ya nguvu za giza na kiti cha kifalme kwangu mimi, hapo ndo mtaamini kwamba mimi sio yule mzee Makoti Baba Ngoswe mliyemzoea. Mimi ni mtu mwingine kabisa tofauti, nina roho tofauti. Na hapo nitawamaliza, nitawaua. Sitaacha mtu hata kama akinikabidhi hayo mamlaka ya nguvu za giza. Malikia wangu Sarafina, mkuu wa Mnazi Mmoja na Katongo, nimekuja kukwambia humu ndani kuna mdhalimu, kuna muhasi amekuja kuwaokoa kilembwe na kicheche. Kama ile kazi ulionikabidhi niwafuatilie hawa watu, basi nimegundua kuna mtu ameingia katika chumba walichukua wanakaa wakina kilembwe na kicheche. Nimemsikia kwa masikio yangu anataka kuwaokoa, na jina lake anaitwa Lady Gaga. Alikuwa anajitamba, alikuwa anatoa tambo na sifa kede kede. Mariamu, hayo nimeshajua. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Mtego nimeshautega. Hata toka mtu humu ndani, na wala hata ingia mtu. Leo kitaumana tu. Leo mpaka kiumane. Atasema tu. Na lazima aseme. Yaani mpaka aseme. Huyo mpumbavu anejiita Lady Gaga. God have mercy. Malikia wangu Sarafina, umejuaje haya mambo? Yaani nilijua haujui chochote. Huh? Mariam, hayo mambo ya kujua au kutokujua niachie mimi mwenyewe. Cha msingi kafanye majukumu yako, lakini nakupa maagizo, hakikisha hakuna mtu yoyote atakayeshtuka kati ya hawa watu watatu kwamba tumejua wanachokifanya. Hawapaswi kujua, wanapaswa waishi kama kawaida tu. Lakini leo lazima kitaeleweka.
Umenielewa Mariam? Sawa, malikio wangu Sarafina. Agizo lako ni amri kwangu. God have mercy upon us. Mariam, sasa muda umewadia. Muda wa kumchezesha Sindimba. Huyo anejiita Lady Gaga na ndugu zake. Muda umewadia. Sasa wacha niende katika kiti changu cha kifalme nikamuite Kilembwe. Leo lazima atakaa tu. Atakaa katika kiti cha moto ambao huo moto wameuwasha wenyewe. Wacha niende. Dada, mbona huyu mpumbavu Sarafina anachelewa? Kichache, mdogo wangu na Kilembwe, kuweni na subira. Subira yavuta heri. Na wahakikishia, katika huu mtego ambao nimeutega mimi Lady Gaga, huyu anayejiita shujaa wa Mnazi Mmoja na Katongo hawezi kuchomoka. Na hii ndiyo hatima yake. Huu ndio mwisho wake. Kiti chake cha kifalme ndicho kitakuwa hatima yake na mwisho wake mbaya. Kilembwe, njoo, nakuita malikia wako Sarafina. Nataka tuzungumze mambo mawili matatu. Njoo askali wangu. Mmeona amerudi sasa. Amerudi. Si nimewambia subira yavuta heri wadogo zangu. Kilembwe, nakakuita wewe. Nenda kahakikishe anakaa katika kiti cha kifalme. Nenda kahakikishe. Ifanye kama haujui chochote vile. Umenielewa mdogo wangu? Ifanye kama haujui chochote. Haya, nenda haraka. Dada yangu Lady Gaga, nakwenda. Yani nitajipendekeza kwake ili anione mimi ni mdhaifu. Lakini nasemaje? Ushujaa wangu mimi Kilembwe utarudi tu. Sarafina, uliniaibisha na kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Sasa leo mtego wa dada yangu Kilembwe lazima unase. Utanasa tumpumbavu wewe. Wacha niende ndugu zangu. Nenda mdogo wangu. Nenda Kilembwe. Huyu Sarafina leo kiti chake cha kifalme alichokabidhiwa bila ya kuwa na hadhi yoyote ile, leo ndicho kitakuwa hatima yake. Leo ndio utakuwa mwisho wake na ushujaa wake utapotelea pasipojulikana. Nitauchukua mimi Lady Gaga. Sarafina, yani nasemaje? Tukikudaka. Tukikudaka. Yani nitakupiga makwenzi mpaka ujute. Leo ndio mwisho wako Sarafina. Leo ndio mwisho wako, mpumbavu mkubwa we. God have mercy upon us. Karibu Kilembwe. Karibu askali wangu mpya kabisa. Askali wangu uliye hapa kunitumikia mimi malikia wako wa Mnazi Mmoja na Katongo. Karibu sana Kilembwe. Asante malikia wangu Sarafina. Mimi ndio ni askali wako mtiifu kabisa, mnyenyekevu nikiwa mbele yako. Kilembwe, mvaa vilemba vyeusi. Nitakutumikia maisha yangu yote Sarafina. Malikia wangu Sarafina mtukufu wa Mnazi Mmoja na Katongo, niambie umenitia nini malikia wangu? Kilembwe, nilitaka nikuone tu askali wangu na tuzungumze mambo mawili matatu. Kwani kuna ubaya? Hapana malikia wangu Sarafina, hakuna ubaya. Hata mimi Kilembwe nimefurahi kuitwa na wewe malikia mkubwa kabisa wa Mnazi Mmoja na Katongo. Lakini malikia wangu Sarafina, mimi naona kama nakuvunjia heshima, au sio heshima kwangu. Najihisi kama nakukosea malikia wangu. Yani mimi na wewe tunaongea huku wote tukiwa tumesimama. Nakujali na kukupenda malikia wangu. Naomba ukae chini katika kiti chako cha kifalme ili tuongee vizuri malikia.
na kuonea huruma, unafanya kazi kubwa kwa ajili ya mnazi mmoja na katongo. Kilembwe, wala hata usijali, wala usiwe na wasiwasi. Hapana, malikio wangu Sarafina, lazima ni kujali na lazima niwe na wasiwasi mimi Kilembwe kama mtumishi wako. Na wasiwasi utachoka malikia wangu. Na kuomba malikia wangu, hebu kaa chini kisha unieleze hayo mambo ambayo umeniitia. Kaa chini malikia wangu, na kuomba, niko chini ya miguu yako. We mpuuzi, hebu kaa chini, unajifanya mjanje. Leo ndio utakuwa mwisho wako. Kaa chini nakwambia, tutakuua leo. Kicheche, umemsikia mwenzako anavyopambana huko? Safi sana mdogo wangu Kilembwe. Kazi yetu inakwenda kukamilika na huu ndio utakuwa mwisho wa Sarafina. Ndio, dada Lady Gaga. Leo Sarafina lazima ataingia katika mtego tu. Sasa unafikiri Sarafina atakaa wapi zaidi ya katika kiti chake cha kifalme? Lazima akae ili bichwa lake liwe kubwa, ajione anamiliki mnazi mmoja na katongo. Na akikaa tu, he, Sarafina, nakwambia utakuwa umekwisha mpumbavu we. Kilembwe, nakuombea jamani, uikamilishe hii kazi. God have mercy upon us. Kilembwe, ni kweli wewe na kaka yako Kicheche mnanijali sana kuliko hata askari wangu wa zamani. Nyinyi ni maaskari bora. Lakini unajua nini Kilembwe? Sarafina, malikia wangu, hakika tunakujali. Niambie malikia wangu, nini unataka kuniambia nini? Kilembwe, hivi unajua kiongozi mzuri wa nchi inampasa awapende watu wake au wafuasi wake kuliko hata anavyojipenda yeye? Unalijua hilo Kilembwe? Ndio, malikia wangu Sarafina. Lakini umemaanisha nini? Jamani, kula anina. Huyu mwanamke mbona ni mbishi? Si ukae tu. Kilembwe, kiti cha kifalme ni alama tu. Ni alama ya umiliki na uongozi wa nchi. Lakini haimaanishi kwamba mimi nisiwapende watu wangu. Kilembwe, mimi kama malikia wako wa mnazi mmoja na katongo, uliye hapa kiapo kizito kwa ajili yangu kwamba hautatoka humu ndani. Sasa mimi ni nani nisionyeshe upendo juu yako? Kilembwe, siku ya leo nataka nikuonyeshe upendo. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi malikia wako Sarafina nakupenda na nawapenda maaskari wangu. Kilembwe, nahitaji na nakuomba na kuamuru, kaa katika kiti changu cha kifalme. Leo nataka upate upendo wangu. Jamani, kula aleki. Mbona kama kibarua kina utanyasi? Hapana. Hapana malikia wangu Sarafina. Hili swala litakuwa kama tu nimekudhalau. Hapana, siwezi kukaa katika kiti chako cha kifalme. Hiki ni kiti chako malikia. Hiki ni kiti chako. Inakupasa ukae wewe Sarafina. Kaa wewe malikia wangu. Mimi siwezi kukaa. Sina hadhi hiyo malikia. Jamani, huyu mwanamke mbona kama vile yuko mbele ya muda? Yaani kama amejua vile. Akijua mimi nitakoma mwenzenu. Dada Lady Gaga, naona kama kimeumana vile. Mbona huyu Sarafina ni mgumu kulikweli kukaa, au ameshtukia show? Kicheche, ebu wacha tuwe na subira kama dakika tano vile, tutajua kila kitu kama ameshtukia mchezo au la. Kilembwe, kwani mimi si malikia wako? Malikia wako wa mnazi mmoja na katongo, na umeapa kiapo kizito juu yangu kwamba hautapinga chochote kile ambacho nitakuamuru. Ndio au sio Kilembwe? Malikia wangu Sarafina, ndio wewe ni malikia,
na nimeapa kiapo kizito juu yako kwamba sitatoa hata unyoe wangu katika kasili lako kuondoka humu. Na nikasema kabisa nikiondoka humu mimi uhai wangu utakuwa umeishia hapo. Lakini malikia, sio kwa jambo hilo la kukalia kiti chako cha kifalme, yani kama vile itakuwa nimekuvunjia heshima. Malikia wangu, na kuomba ukae wewe katika kiti chako cha kifalme, kwa sababu hiyo ndio haki yako na huo ndio umiliki wako, sio mimi. Kilembwe, hata hautakuwa umenivunjia heshima, itakuwa tu umetekeleza maagizo yangu, umefuata amri yangu. Kilembwe, ukikataa kukaa katika kiti changu cha kifalme mimi kama malikia wako, basi nitaamuru nguvu yangu ya mamlaka ya giza ikutoe uhai wako. Utakufa hapa hapa. Sasa hili ni zoezi la kwanza. Leo nataka nione kama wewe ni askari wangu kweli, askari unayenitii. Ukikalia kiti changu, basi utakuwa askari bora katika hekalu langu na nitakuongezea cheo. Kilembwe, naona jasho jembamba linakutoka maskini. Jamani, mimi Kilembwe nimeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Jamani, huyu mwanamke ananipa mtihani mimi jamani. Yani sijui cha kufanya, natamani nikimbie, nikikimbia nikitoa hata unyoya wangu, kazi yangu itakuwa imeisha na kufa hapo hapo. Mavi anagonga chupi jamani. Hey, Kilembwe, yani leo mpaka mseme na mtasema tu. Yani mpaka mseme, mtataja jina langu leo. Huyo Lady Gaga atakuwa Blue Gaga leo. Kicheche, Sarafina amegundua mtego. Amegundua kuna adui amekuja kuwasaidia. Mtego umegundulika. Yani hata sijui huyu mwanamke amegunduaje gunduaje jamani. Mimi naondoka, naondoka. Naenda kujipanga upya. Nitakuja kuwaokoa. Umenielewa? Nguvu yangu ya kidragoni, niondoeni Lady Gaga katika mtego huu wa Sarafina ili nikajipange upya. He? Kicheche, nguvu zangu hazifanyi kazi. Haya Kilembwe, hebu kaa haraka. Kaa haraka ili utii amri yangu mimi kama malikia wako. Jamani, malikia wangu Sarafina, mimi naanzaje kukaa kiti chako cha kifalme? Mimi siwezi jamani, siwezi malikia wangu jamani. Kilembwe, na hesabu hadi tatu. Usipokaa katika kiti changu cha kifalme, basi wewe hautakuwa askari wangu bora, kwa sababu una uwezo wa kunipinga katika swala lolote lile, kwa sababu hata ile swala dogo linakushinda tu. Yani swala dogo tu la kukaa katika kiti changu cha kifalme linakushinda Kilembwe. Hebu kaa na hesabu hadi tatu. Ukishindwa, nitaamulu nguvu yangu ije kukuchukua ikupoteze duniani. Kilembwe, wewe sikimbelembele utajuta kuzaliwa leo. Ah jamani, Sarafina, mimi siwezi kukaa kwa kweli. Yani mimi siwezi kukaa Sarafina, siwezi kukaa mimi katika kiti hicho. Acha nitoboe siri tu, mimi natoboa siri. Sarafina, humu katika hekalu lako kuna dada yetu mkubwa amekuja, anaitwa Lady Gaga. Ameweka unga wa kidragoni, unga wa kichawi katika kiti chako cha kifalme, na amejitamba kabisa kwamba ukikaa tu wewe, basi maisha yako yataishia hapo hapo. Atachukua mamlaka yako ya nguvu za giza. Sarafina, mimi siwezi kukaa, kwa sababu nikikaa mimi jamani nitapoteza maisha. Sarafina, nimetoboa siri mimi, nimetoboa siri. Sarafina, siwezi kukaa mimi, siwezi jamani. Hey, Kilembwe, pumbavu zenu nyie, mpumbavu mkubwe. Hivi mlidhani mimi mtanitega
kwa vimtego vyenu hivyo vya darasa la pili. Yani vimtego havijaenda hata shule. Sasa nasemaje, huyo anejiita Lady Gaga leo ataeleza, leo ataeleza, atajuta kwa nini ameingia katika mtumbwi wa vibwengo. Atajuta kunijua mimi kwamba ni Sarafina. Mimi ndio Sarafina. He, wewe Lady Gaga utajua ujui leo. Yani mpaka useme na utasema tu. Hey, dada Lady Gaga, mimi nadhani ulikuja kichwa kichwa, sasa utarudi kichwa kichwa. Tulikwambia sisi huyu mwanamke sio kumchezea, ukajitapa we kwamba mimi sijui kimeenda kimerudi. Hey, kiko wapi? Kiko wapi dada Lady Gaga? Sasa leo utacheza sindimba, ngoma ya kimakonde. He, humjui huyu mwanamke, ana akili kama mchwa vile. Kicheche, nishaanza kuingiwa na wasiwasi. Yani sijawahi kuona mwanamke ana akili kama huyu. Hey, naogopa kwa kweli, naogopa kicheche. Sijui watanibaka, atatuma askari yake anibaki. He, na ukizingatia mimi mwenzako bikra, mimi bikra ujue. Sio utanibaka. Na Lady Gaga, hivi hujasikia story, historia ya wazazi wetu? Walibakwa, walibakwa mpaka wakatuzaa sisi. Baba yangu tu alibakwa. He, sasa sijui itakuwaje kwako. Sijui itakuwaje. Kuna askari wake mmoja huyo, mtu wa polini. He, he, anampini kama tembo vile. Huyo akikudaka sijui itakuwaje. Jamani, mwanzenu mimi sijui itakuwaje jamani. Sijui itakuwaje jamani. Eti kicheche, niambie itakuwaje? Itakuwaje kicheche? Hey!